Naitwa Peter Elias Magesa. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nichukue fursa hii kumshukuru mchungaji pamoja na baraza lake kunipa nafasi kwa siku ya leo. Basi andika kichwa cha somo wewe unayeandika. Somo letu linasema inunue kweli wala usiuze. Inunue kweli wala usiuze. Mithali 23:23 inasema inunue kweli wala usiuze. Naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Inunue kweli wala usiuze. Naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Kichwa chetu kinasema inunue kweli wala usiuze. Sasa kweli hiyo ni nini? Ndio hapo mtu mmoja nisomee Yohana 1:17. Ndio. Sasa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Neema na kweli zilitoka kwa mkono wa Yesu. Kwa hiyo kweli na neema vimekuja kwa mkono wa nani? Kwa mkono wa Yesu Kristo. Torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Kipindi cha Musa ambacho kilikuwa jino kwa jino. Lakini neema na kweli vimekuja kwa mkono wa Kristo. Kwa hiyo kweli hii ni yeye mwenyewe Yesu nani? Yesu Kristo ndo kweli yenyewe. Tunatenda matendo katika kweli ili ya kwamba kwa sababu sisi tumekuwa ni watu wa nini? Watu wa nuru. Na nuru yenyewe inatupeleka kutenda matendo ambayo yanaonekana wazi ya kuwa yametendwa na Mungu. Yohana 14:14 mstari wa 6. Soma. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli. Yesu sasa anajipambanua. Kule tumeona kwamba neema na kweli ilikuja kwa mkono wa nani? Kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa hapa anajipambanua mwenyewe anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hakuna atakaye muona Bwana pasipo kumkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na nani? Na Mwokozi. Ndio maana anajipambanua anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Yeye ndiye njia na kweli. Kukusanyika kwetu hapa ni kwa lengo moja tu, ya kwamba siku moja tuweze kumlaki Yesu mawinguni. Yohana 17:17.
Watakase kwa ile kweli. Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Neno la Kristo ndio kweli. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye atakaye tutakasa. TNG haiwezi kututakasa. Evangelistic Assemblies of God haiwezi kumtakasa mtu. Pefa haiwezi kumtakasa mtu. Lakini ile kweli ndio itakayo tutakasa. Ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe aliyeangikwa pale msalabani. Na wiki moja iliyopita tulikuwa tunaadhimisha kufa na kufufuka kwake mahali hapa, akasema amekwisha kutangulia, anakwenda kutuandalia makao ili pale alipo na sisi ndipo tutakapokuwepo. Lakini ni wale tu walioinunua kweli ndio aliyokwenda kuandalia makao kule. Sio wale tunaokusanyika mahali hapa na kupiga mapambio na kufanya nini. Aha. Ni wale walionunua kweli. Kweli ikawatakasa, ikawaweka huru, matendo yao yakaonekana kwamba yametendwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kweli, inunue kweli wala usiuze. Tunatakiwa sasa tutembee katika utakatifu. Haijalishi uko wapi, haijalishi kuna watu wanaokufahamu, haijalishi uko peke yako, tunatakiwa tutembee katika nuru, maana tumekwisha kuinunua. Na kwa kutaka wala ukulazimishwa ukasema wewe mwenyewe niko tayari ninamtaka Bwana, ukaamua wewe kwa hiari yako. Kinachofuata, tunatakiwa sasa tutembee katika kweli yake, tutembee katika njia zake, tumfuate yeye pekee. Haijalishi ni mangapi yanakuzunguka, hakuna kingine chochote kinachokutoa, ni bali ya kwamba nimekwisha kuinunua kweli, sitoiuza. Tuwe kama kina Stefano, pamoja na kunyanyasika kote, sijui wengine wakakata vichwa, lakini wakasema tunang'ang'ana na nani? Tunang'ang'ana na Yesu. Kwa hiyo mwana wa Mungu usije ukamuuza. Tuangalie Warumi 1:25. Tasoma kwa msala wa Mungu. Mhm. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayeinimiwa milele amina. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Tumesema kweli ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tusije tukaibadili. Tukaibadili kweli ya Mungu kuwa nini? Uongo. Tunatakiwa tumsujudie kweli peke yake. Tunapotembea, iwe ni mchana, iwe ni usiku, tunatembea katika wala tusije tukamsujudia uongo. Amen. Kwa hiyo unapokuwa umemsujudia uongo, ina maana umemuuza nani? Kweli. Umeiuza kweli, umenunua nini? Uongo. Kwa hiyo wana wa Mungu, jioni ya leo na mchana huu tunatakiwa tuinunue kweli wala tusiuze. Uongo. Waefeso 4:25. Iyo. Basi ugueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tuviungo kila mmoja kiungo cha wenzake. Waefeso 4:25.
anasema basi uvueni nani? Mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Amen. Haleluya. Amen. Hebu mwambie jirani yako kwamba basi tuvue uongo. Tusemezane ukweli. Kweli ni neno la Mungu. Kristo wala tusisemezane uongo yeye na jirani yake. Maana kila mmoja tu kiungo katika nani? Katika Kristo. Mwili wa Kristo unajengwa na viungo mbalimbali. Kama alivyosema mchungaji, vingine vipo vya miti, vingine sijui ni vya mbao, vingine vya chuma, lakini vyote vinaunganika, tunatengeneza kitu kimoja ambalo ni kanisa la Kristo. Kwa hiyo tusemezane uongo. Tunatakiwa tuvue uongo, na tumesema uongo ni ibilisi. Kwa hiyo tunatakiwa tumvue ili tununue kweli, ambaye hiyo kweli ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Lakini ukisema ya kwamba unauvua uongo siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu umevaa uongo, Jumanne umevaa uongo, Jumatano mpaka Ijumaa, sisi hatujui siku wala saa, ajapo mwana wa Adamu. Tunatakiwa tuwe na kweli kila tunapotoka na kila tunapoingia. Hatujalishi tuko vijijini au tuko mjini, tunatakiwa tuinunue kweli wala tusiiuze. Haleluya. Wa Ebrania 6:6. Soma. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao, na kumfedhehi kwa dhahiri. 6:6 anasema wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya ngapi? Ya pili. Kwa nafsi za, na kumfedhehi kwa zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa tumetenda dhambi baada ya kuokoka, tunamsulubisha Yesu kwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Na Yesu Kristo yeye alitolewa, ni sadaka ambayo ilitolewa kwa mara moja, ila ashukuriwe kwamba yeye alipokuwa pale msalabani akasema yote yamekwisha. Pazia la hekalu likavunjika, akasema sasa tuko huru kuingia na kutoka. Zama zile za zamani ambayo tumeona ya kwamba torati ilikuja kwa mkono wa nani? Kwa mkono wa Musa. Kulikuwa na madhabahu ambazo zilikuwa zimegawanyika. Kuna ile tulifundishwa hapa kipindi cha Pasaka, kwamba kuna uani sikii, kuna patakatifu na patakatifu pa. Walikuwa wanaingia makuani, na makuani, kuani mwenyewe anapoingia lazima awe amejidhatiti ni kwamba yuko safi. Vinginevyo alikuwa aki
kutisha. Ndio maana wengine wanasema walikuwa hata wanafungwa nini? Kamba na kengele. Ili akiingia kule patakatifu kutuwakilisha sisi, kapeleka sadaka zetu, tunakuwa tunasikilizia. Maana kama ameenda akiwa amemvaa uongo, anakutana na mwenyewe huko huko, anakufa huko. Kwa hiyo wanakuwa wanasikilizia saa moja, saa pili. Hebu tikisa huko, bado mzima ni? Wanavuta kamba, anatikisa mguu, anasikia kengele, wanajua bado anazungumza na tulie kusanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akaona kwamba watu wataendelea kuwakilishwa na mtu mmoja mpaka lini? Ndipo akakaa kikao kule mbinguni. Yesu akasema